guest in the building. He goes by the name Scissors, and I want to get the chance to speak to him, get to understand his music, play you guys some of his music, just understand his journey so far. So, Scissors. Wagwan, wagwan. Welcome to Radio 254. Asante, asante, asante. We are the home of Kenyan music and content. Tunakukaribisha sana huku. Before we get into the music, I guess I want to talk about Scissors. I guess, what's your real name? My real name is Scissor. Okay. Ya usani ni Scissors. Okay. So from Scissor, nikapata Scissors. Juu watu wengi nita makasi. Okay. So, nikona kusani ni ngeo raisi. And in terms of kuzaliwa, ulizaliwa when? Na wapi? Mi mtu wanai manze born, raised, fed in Nairobi. Okay. Mtani umo. Lakini zasa matu nime grow Islando. Okay. Kutembe Islando sana. Okay. Kuna mali in Nairobi sijui. So hospitali gani? Ulizaliwa hospitali gani? Unajua? Of course utuweza muna kumbuka, lakini unajua? Jama Hospital. Okay. Kwa Jericho. Okay. Unajua Jerry? Najua Jerry. Hapo Jama tu. Okay. Alafu kuna siblings, kuna mom, kuna siblings wangapi? Ama kwa wani wani child? Kuna mtasis moja, nitoa Vera. Kwa tu moja tu. Okay. Kwa wengi. Okay. Na ako older ama ako younger? Ako older. Mekaka nne hivi. Mekaka nne. So, kwa kija ukiwa mtoi, nani alikuwa anacheza ngoma? Ilikuwa mama anacheza ngoma, ilikuwa sis, nani alikuwa anacheza ngoma? Nesema ni mta sis. Yendo, nesema me inspire. Hame nisela story ya ku inspire. Influence? Music test nikiwa lakini sio ni nisema nikiwa mtoi. Okay. Na main influencer kisa kwa sikiza onje ni dem. Ma Chris Brown, ma R&B tu. Okay. So mtu anasema nilikuwa nasikiza R&B. R&B. Yake. Okay. I guess what year were you born? 2000. And so wewe una grow up sisi anacheza ngoma unasikiza hizo ngoma pia wewe. Na sasa hiyo ukiwa mtoi uko nitakuwa nini ukiwa mtoi? Kama tu ni kutakuwa pilot. Kutakuwa pilot. Hiyo excitement ya kuwa hewani. Eventually tulikuwa tu high bado. Bado tuko hewani. Bado tuko hewani. Professional yetu ndo different. Okay. So kumtoi una grow Islando, sisi anacheza mangoma, wewe unasikiza mangoma. Chuo ulienda chuo gani? Nisomea Raima ama high school. Raima kwanza. Primary nisomea Chento Mary Immaculate. Okay. Kwa Baha. So ulimaliza huko from class 1 hadi class 8 ama? Tangu nikuwa junior. Kindergarten. Class 8. Nisome tu chuo moja tu. Chuo ulikuwa mtu yana gani? Ulikuwa mse wa get in trouble? Ulikuwa mse mtulivu? Ulikuwa prefect? Quiet? Loud? Noise maker? Okay, nisome. Prefect? Nikuwa mdogo, nilikuwa nituaje, extrovert. Nilikuwa mtu outdoors. Nilikuwa penda kanje tu. Kweni ball, kweni kiyote involved to all cell activities. Okay. So, ngoja, kumuliza nini hadi? Nikuwa nakuliza story ya ukiwa mtoi, ulikuwa what kind of kid were you growing up? That's why nikuwa mtoi, nilikuwa extrovert. Nilikuwa mtu nafuta peer pressure. Okay. So at this time kuna story yote ya ngoma kwa childhood yako as in ukiwa mtoi? Kuna kuperform church ama kuna kitu kuna kitu yote ulikuwa unafanya na muziki ama muziki ilianza aje? Na yeah, come to this actually. Nikapenda kusikia ma wimbo. Actually it's a funny story. Nikamtoni alikuwa altar boy. Okay. Church gani? Makadara. Okay. OLV. Wakati nikuja ku realize kumbe kilikuwa napeleka church ilikuwa kwaya peke yake. Sio madem. Hata mimi nilikuwa naenda church juu ya madem kila Sunday. Nilikuwa na girlfriend yangu Sundays. Ile mseye sema hata madem alikuwa ni motivate kwenda church. Ndio alikuwa lakini big motivation kuja realize kitu ilikuwa ni church. Ilikuwa hizo kwaya, kumbe kuna venye ilikuwa kwa hivyo kwa nishika. Okay. So in time of course nikacha kwenda church juu pia
kwaya kidogo, nikapata kwaya huku nje, kuna YouTube, kuna nini. So sai ukimaliza Raima unaenda chuo gani high school? Nimaliza nikaenda Litein High School iko Kericho. Ati wapi? Kericho. Ulisema Litein High School? Litein. Litein iko Eldoret. Okay. Kusa kuna Lee. So ulizipata huko aje? Kericho. Ulizipata huko aje? So kama mimi born and raised in 9. So nikiwa class 8 nilikuwa natamani sana kwenda nje. Nitoke tu 9 nione. Bila kuna kaa kwenye. Viko kaa huko nje. So high school opportunity ya kwanza nilipata ile yote ya selection. Nilikuwa na mori wangu mkale. Akanisho hicho ya actually tulitua asubuhi tulikuwa mesha select na mkoro mtani nini. Lakini kwa ofisi nikaambia chuo nimekaa hapo si county. Afanya chaguo chuo kingine. So time si chuo yote. Mori wangu pia alikuwa ameitwa. Ninapomandika Litein kama chuo iko wapi? Nikamwambia Kericho. Nikasema Kericho ni kuko sawa. Nikaandika option number 1. Sikwanza nitaitwa. Kidogo maliza class yetu imefika hivi. Nakubaliana na Litein, najaribu kushanga, ni shule gani? Mkoro ananiambia huko ni wapi? Sikili vitu metres boy. Niendali kwao. Namshauri niambia kuhusu huko Litein nini. Hivyo ndio nilipata tu huko. So yeye alienda huko ama pia friends wetu na yeye. Okay. Tunaweza kusema katuko na yeye. Tuende basi at least niko na. Napenda niko taka kutoka naye. Hiyo ndio actually option pekee ilikuwa imekuja. Kutoka naye. Kwa nini uko nataka kutoka naye at the time? Okay. Nime grow naye tangu mwezi wetu ma building ma kutaka experience nje kidogo. Okay. Check. So umefika Litein huko kuko aje? Tena kwanza kuna baridi. Kila mahali ni green. Green tu jaba. Kila mahali. So, weather kidogo iko ni kwanza kuna baridi lakini kuonyesha di ma hailstones. Mawe yanaisha hivi pa pa. Hiyo kwanza ilikuwa mimi ashtuka tu. Watu kwa shazoea. Every time pia mimi niko asthmatic. Time kanilemea. So ukafanya nini? Imetoka. So ukuka? Nika form 1, form 2. Niko na kidogo pia yu adventure niko natafuta. Haiko huku kumbe. The grass is not greener on the other side. Nika sema zi yesha tunduli. Wapia niko realize pia mwuri wangu wote ni wanai. Sata nikiruli huku, sijui watu. Tunajua ni mamori o nini. Watu chuo. Niko na iwezi. Okay. So ukaenda chuo gani sasa? Ukaingia Palangata. Kuchu nituwa St. Aloysius. Okay. So, uniform 3? Uniform 3. Up to this point bado, sikuwa na ndoto zote za usani. We ni chuo tu mbuku? Hata si mbuku sana sana. Mili kusama kumemi mtu outdoors. Ba, sana akilangu tu ilikuwa tu nje. So, time uko form 3, what do you want to do after? So of course unafikiria mambo ya form 4 na kumaliza chuo. Hii time uko form 3 unafikiria utafanya nini ukimaliza chuo? Actually time nilikuwa nataka kuwa DJ. Hata nilikuwa nishaanza ku mix kila time tena nikipata opportunity. Nazimix tu. Okay. With time pia nikaona pia kila mtu ni DJ. Kuna pia realistically. Kuna mbele itaweza. So that point kwa point sikuwa nataka kuwa nikuwa sima nikuwa na flow tu. So uniform 3? Uniform 3. Form 3, bado form 4 bado. Nikuwa tu na flow. Nina nguja tu nimalije chuo ni une what will come next. How are you doing in school? Grades zako zilikuwa hapo ama zilikuwa? Zilikuwa average. Okay. Sikuwa mbaya. Okay, sikuwa mbaya. Kwa time nilikuwa poa kabisa. Kuna matime pia na relax. Okay. Yeah. So uko unafanya DJ form 3, form 4 kamada. Uli madam waka gani? Kamaliza. Hili kwa 2017. Nikamaliza. So funny thing. Usani actually. Nasema. Lili kujia. Ikinya form 3. Desi mitongo alikuwa msani. Kwa nitu nani? Kwa nituwa TG Boy. Hedo ule bado napiga usani tu. Ikisa yu time. Tuko form 3 unakumbuka. Napita tu class. Tuko pale mina andika niyo nasikia. Siza hizi busikia hii. Ni kali. Ikata sisikia ata vitu wa nasibu. Lakini 24/7, ilikuwa konvo yetu. Kipani ni kali kwa nafundisha pia. Jina mwambia, yepa panyomeka, ifaikuwa hivi.
So this time uliandika wapi? Last time uliandika L10. Sasa ukimaliza fourth ulikuwa unaandika chuo gani, university gani? Tukufanya hizo stories za kuchagua. Au mko unachagua university? Zii, mimi sikuchagua. Serious? Nikuja kuchagua sasa hii baadaye. Yote msa watu wanabongo sijui after results and everything. Okay. So after results ilitoka, ulifikiriaje ama ulifanyaje? After results sasa sanjo pia kuna wazazi nini? Nikaangalia chuo. Nikaangalia kuangalia chuo iko karibu. Chuo inaenda na mimi. At this point sasa, nilikuwa nimeanza usanii. Usanii nakwambia nilianza tu after form 4. Okay. Na chila Memorial. Ile mchana tumeenda kuseti nini nini. Tupata tu kwa studio. Hawa na seti wanaingia stu. Sasa ndio tuko pamoja wote. Najipata pia mimi tu kwa stu. Nikisha stu mimi na seti tu watu wanaimba, watu wamevaa ma freestyle nini. Lumi naangalia tu. Guess the time. Ilichukua almost kama mwaka hadi nadhani. Unaenda tu studio naangalia tu. Eh, nilipata kwa time nilipata nikakuja ku realize niko studio 24/7. Na kuna mata time job kwa freestyle. Na mamori wako ni akina nani mko mnaenda nao studio saa zote? Na wao walikuwa na Toma Doba. Actually kwa Toma Doba alikuwa washamwa ni msanii. Sio tu kitu kiseti wanaandika mangoma. Kidogo wana record shasha. Lakini mimi nikotoa kimi niko tu mimi naangalia tu. Mshayo time siezi speed nini. Hata kuniambia viga moja mbili. Rato mistari mbili. Story imekatika. So ni at point gani wewe unaona wacha nijaribu sanii either kuandika ngoma ama ni nini ilikufanya ufikirie wacha niandike? Itaanza sema ni nini kweli? Nasema nini influence? Okay, kujipata kuandika guess nijipata tu. Yule nani anasema safi. Do you remember the first song you wrote? Kwanza misa nikianza nilikuwa naandika asubuhi. Actually nilikujia. Nilikuwa naamka asubuhi whatever kutoka 6. Naamka shanga esa 6 tafanya nini? Kidogo anza kusikiza mabeat. Zabia ni YouTube ama wapi? YouTube. Ilibado kidogo tu. Ndi kama 2-3 usiku tena nikipata niko free tena nasikiza beat nikaenda kulala sasa. Ndi kama sasa nimeambia agenda za hiki natelezwa kumbe nimeandika ngoma full verse kora lakini sasa nimeziandika in form of mistari 3-3-3. So ni point gani unaona acha niende studio nijaribu ku record ngoma ama hata kuambia best yako? Actually best yangu best yangu kuna audio nilifanya nikaeka kwa status. Best yangu kuniambia wabuda ngoma ni kali tuingie studio. Aliniambia hivyo design nimeka usiku. Asubuhi ananiambia tuingie studio. Mimi sijaingia studio. Hiyo ngoma ya kwanza nimeandika. Ulikuwa umerecord? Simu. Ulikuwa na soundaje? Ulikuwa umesema nini kwa hiyo ngoma? Ilikuwa kwanza ilikuwa Gengeton. Ilikuwa kani 5 na 6 siju. Ala imesema venye inaenda. Lakini ilikuwa ngoma ya kwanza kabisa. The time sasa kwamba nilichukua tu hivyo kati nimeingia studio. Mimi huko sikuwa nimeingia studio. Kwa tuna na of course kwa minute nini. So producer alikuwa nani? Atoa usilike into Hitbox. Jina mwenye jina mwenye nimesahau. Okay. So like Omroto amekuwa wapi? Actually ilikuwa studio yake Kibira. Namba 8. Hiyo time ilikuwa Langata. Okay. Yaani kwa partner kwa umona Langata. Okay. So sasa yuko umwenda studio kwa Langata. Wo boys ni wa namba 8. Okay. Ameyatubula 20. At that time nilikomandika tu verse ile tu shasha. So tumeendelea hadi ndani. Beat kanagenezo ama alikuwa na beat? Beat tulitumia yangu ya mneti tu. Oh okay. Ya kitu yake ka verse. Ya alikuwa shapiga ma studio kaka dha mangoma kaa 3 hivi. Mika piga tu verse moja yake endelea. Every time sana kuja kuona kumbe ngoma ni kali. Zisa sijui libishi ndio ilikuwa kali ama ni
Goma. Unajishuku, ulikuwa unajishuku. Angeli yangu ya kwanza. So mpe mwenyezi jesi kia tangoma angu mimi mwenyewe. Hei, nkisikia nasikia. Inasaudia. Yungo mwenye kwa nituwa? Nituwa Kani. Kani? Yeah. So kwa yungo mwenye kuna sema nini? Kani tano na sita, kani saba na dinya, kani nani ni figa, meka kumi na tisa, middle finger kiwadia. Kora saki ilikuwa kani. Kitu kaa hiyo. Okay. So ngoma ilikuwa kali? Ngoma ilikuwa kali, lakini miskona ni kama, ni kwa finika beat. Beat ndo kali. So mtu automatically. So hiyo ni mwaka gani? In 2019. Shit, nasaidi kwa 2024. So kutoka hiyo ngoma ya kwanza, jani imeendaje? Imekuwa hivi. Hiyo ni ngoma kaa, guest tano za kwanza. Hiyo time ubeza ime 22 hivi. Tukapata coincidental hiyo time, producer ako na... yuto aje. Offer. Sijole kwa meka punch. Ngoma. Punch. Punch. Hei tunakati na unawali kwa offer ya 1 month. Wa, okay. Uwe alikuwa nja. Tukakati kwa sema, okay, tukendea kwanza, sasi tumea kwanza tumeenda. Hei, kwa nye studio imeweza juu. Umitivani kwa rekodi ya watu wa Bigi. Kina, nene za kumbuka Bigi yo time. Dufla di, yeah, namjua. Tulikuwa na ya actually yo studio siku. So na given on studio imeweza. Anatumbia punch. Kumetali kwa taka kakufuta tu watu wakuja juu kwa aki. Of course. Nasi yu punch tukitumia. Tulikuwa hapo kila wiki. Tukatua ngoma tano. Ngoma tano. In 1 month. Tulikuwa tu punch. Na tukacha leo hivu. Okay. So hizo ngoma tano zilikuwa gani? Kulikuwa nituwa Soko. Kani. Yungi likuwa nituwa. Kulikuwa nita Mugoka, kulikuwa na... nimesahau hizo zingine. Kungu malikuwa nita Poco. Ya tano nimesahau. Okay. So nikuulize, sasa Bima, Caesars Bima ilitoka wapi? Bima actually ilikuwa funny story. Tukume pangeyo ngoma na Uncle. For a while, kama month. Anko mkapata na avi? Anko sana alikuwa nishumo. Anko? Moke. Tunamujua ngani ni wa hizi ends. Ni wa huku. Akona, actually meka studio ali huko kwa sana kwao. Sa alikuwa mtu umo. Okay. So mkajua na huko? Tujua tu umo, tuma rampage. Malab za kusesh nini. Mjua mtu watu area moja tu. Mtu umu ni moja. Bas. Sasa tukakutuka tupangi ngoma ile kwa age kwa 1 month. FK weekend kidogo jua menda show wapi. FK next weekend tena sijui wapi rampage. Kisha tu postpone. Just moja kafika tu. Actually nichukua tu. Like me hiyo time niko napiga biz. Kupiga biz ya smoking. So niko pale na masmoki zangu. Mjua na shoti buda tuingie studio. Ni wakaibi nikona, wow, mjamani, pimani. Usifanya anything, rudisha kila kitu. Mili kwa round 7 huko. Asubuhi ama? Usiku. Kachua kila kitu masmoki nini. Kajisunda kijani. Tukiingia studio. Nisi kwanza, walikuwa on. Wow. Design, tulifika. Actually, alipiga kaa freestyle. Tulingia kapiga tu kaa freestyle. Bishitake nituwa rap doctor pia. Kwa freestyle, rap doctor, kazima. Tuka tu studio bado. Kwa mpiga ya teki ya kwanza, teki ya pili, peye ni kaza kezi kashika. Katulia, mini kaingia saa, nikapiga. Saa ili kwa turudi, next day tupige ma final touches, manini, bezi. Unasikia iku hivi hivi. Sasa yo next day joa ifika. Ngome litoka tu hivyo tu. Tuka kaa ki freestyle ki plan. Joa, yani ya kumalizwa. In terms of wasani kuroga. Okay. Asani kona instead of tungoje. Yuko tifanya ngome ingine actually. Nika sata tumalizia tu venye yiko kaa freestyle. To mix, to master and everything. Bas. Nikulize, nani kenye ungetaka kukulabonee the most? Yes, wali kwanza. Nimetamani sana kuulizwa.
hapa anaweza akua na scale show. Zero sufuri. Ah, zero. Wow, boss. Naweza sema zero ameinspire sana. Sime kuimba ama kusikiza mangoma zote tu. Design alikuja na ka vibe fulani unique sana. Vibe yake ni bamba. Sijai nimepata mtu akona hiyo vibe hadi wa leo. Damn. Yeah, apart from zero. Eh, okay, wasanii ni wengi lakini nasema tu ni zero. Zero for now. Yeah. Producers? Producers maybe kina Stream Music. So gani ngine natambua? Oh, BMR pia. Nasema kuna producer wa BMR anaitwa Sage. Eh, wao ndio action zinataka kufanya mambo na yeye. Oh, producer. Eh, anaitwa Sage wa Sage. Black Market. Okay. Mm. Na sound yako unaweza describe aje? Unaona hapa kwa hii project umedrop Call Me Scissors, unasema ni new age. Lakini I guess we una describe genre yako aje? Okay, according to Gina, unasema genre nafanya ni Abantu. Abantu nimekuja kwa release tu ni beats za dancehall za tene. Watu wanachukua, wanapiga kikenya sasa, si ndio? But mimi nasema ni dancehall juu beat ni ya dancehall. Okay. So nasema kinafanya ni dancehall. Actually zamani nilikuwa nafanya trap nika change. After nimepatana kina anko kuja kwa release, kumbe watu wengi pia wanapenda dancehall actually. Okay. In terms of performance, kwenda kuperform kama show, realize kuperform dancehall iko na more hype. Okay. Kushinda ma trap na ma hip hop. So umeperform wapi so far? Actually Friday nilikuwa na show. This Friday ulikuwa na show ama ulikuwa na Friday imepita, Friday imepita. Okay. Ya ni tonani Dest Events. Ilikuwa book la fulani hapo Ronga. Okay. Visa Gardens. Okay. Ilikuwa fit. Show ilikuwa aje? Kwa fit mbaya. Okay. Lingia kwa round ma na ile pia alikuwa na perform. Tuje ude. Dana Codes. Yeye alikuwa guest artist. Okay. Sasa ilikuwa ma opening acts. Okay. Yeah. Favorite performance yako imekuwa gani? Nisema gani? Ah, kuna fulani ilikuwa ni event ya Boomplay. Ilikuwa campus tour. Yeah, nisema the best. Okay. In terms of stage, walikuwa meka stage hizi big Boomplay, walikuwa wafanya my edition zao. So stage nani alikuwa kina Furthermore, DJ Lighter. Okay. Because mainly the biggest. Okay. So kuna project inaitwa Call Me Scissors. Call Me Scissors. Iko na ngoma 10. So tell us about your project. You see on your project yako ya FAO. Actually ni kaya 3 but professionally ndo kaya kwanza. Okay. Tuambie about your project. Hiyo project kuna ngoma 10. First 4 songs in dancehall. Bema 1+1, Besha Shigana. Niko na wasani wangu, bichi zangu nitoa Yosef Matini, Kilo G, Famoches, wepiga kolabo nao. The rest songs za kwenda nyuma, nijaribu kumix. Kuna trap, kuna kwali R&B, kuna hip-hop. Nijaribu kwa genre ka zote, apart from afro. Mi personally sikizangi afro. Sikizangi afro? Afro enjoy ni bamba. Okay. Nikuulize, unapenda shada? Juku ngoma zako mingi. Smoking weed, mali, iron man. So unapenda. Ulipatana aje na Mary Jane? Tulipatana aje. Actually, nibishiti yangu ndali influence. Nilikuwa chill na ye. Nilikuwa napata yo time kitoka chuo. Nilikuwa day yo time. So nikitoka chuo, nikuenda kuchill na ye before ende mtaani. Fail kwa mtu mashada. Tulingi hivi, tunasitia tupiga mwishi mbili tatu, umeka mabit, ya ina bro yake. Meka mabit, unaza tu kuroga, tu shasha. Fisa miku nilapa wakusha lijuu, walikuwa nipesha da free. Walikuwa nivisha. Yote bado nilikuwa form 4. So sikuwa nile kerere sana ya kushika, ni maybe weekend hivi. Basao daily, Monday, Tuesday, Wednesday. Nikingia tu, nasikiza toki nini, najitoa. Ile time kuja kurealize kumbe
kitu ntamu. So wewe inakuna isingiaje? Uchu wama kwa nini? Juu mezoea ama juu inaku... Abo uchu wama kwa nini? Okay, at first niko ndani niku relax. Kufanya kujia kurelease tu kumbe unachoma juu imekuwa habit kumbe. Ah, inakuja inakuwa tu habit. So kusema... Okay, unachoma ndio relax, utamchoma relax, utamchoma maybe upate appetite, nini, but... Nasema tu ni habit tu. Okay. Ah. Unaona wakiwa illegalize? Ah, sidhani. Walai? Sidhani. Awoni? Ah. Okay, mimi nasema sioni juu. In terms of pesa ita wanaokuta saizi. Ya pesa utakuwa wanaokuta hiyo time. Ninasema wanaokuta pesa mobi kiwa illegal through my tax. Udhani wakimeki kwe biz wata make domo kuliko vile iko sahi? Gava, chana na watu. Mwenye gavana wanakulia kwa tax. Hizi tax za out of the tattoo illegally. Watu huku ndani ndo wanazikulia, of course. Mimi ni zamu na mbona hawezi legalize. Okay. As we wrap up the interview, I want to play your music, but I want to ask you, I guess, why do you make music? If someone asks you why do you make music, what drives you? What's the reason you make music? Like, why do you continue after all these years? You've started in 20, you know, it's been a long journey. Why are you still making music? Okay, at first nilianza ku make juu nilikuwa na what's it called? Experience yenye mimi napitia. Watu wengine pia wanapitia. Na si feel kama ziko captured. So mimi nikaanza ku make music, nikafikiria experience zangu zitakuwa same. Mtu alikuwa anasikia anasema depe mimi niko napitia hii, hivi liko hivi na hivi na hivi. Though si exactly, but kitu kaa hiyo. Then the time nikaanza ku realize kumbe okay, the time nikaanza ku make kujibamba. Lemani kingia dancehall. Ya kutuwa all about the hype. Ngoma na nasikia hivi, inakuingiza tu kwa hiyo mudi ya hype and everything. Hiyo nasema sayo hiyo ndio nani push. Yeah. Na in terms of journey yako, I guess tumeongea kiasi, lakini kuna kitu unafanya besides muziki. I guess focus yako primary ni kumziki ama unafanya vitu zingine pia? Azi, okay. Yes, ndio hapo katika tumeongea story ya biz vitu tofauti, lakini I guess ni nini inakulisha ama priority yako ni gani? Mtu akisema wewe unafanya nini, utasema wewe ni mgondi, wewe ni pedi, wewe ni msanii, wewe ni kazi yako ni gani? Okay, nikizo occupation umefika pale kwa passport occupation personal nasema tu mwana biashara. Juu nikiangalia in terms of sasa sema usanii professionally say usanii eningizi ndio anaanza sema inanilisha. And in future, okay, na plan kufanya music, but si music kwa usani. In terms of what manager, okay. Promoter, professionally mimi niko na mfanya played communication, journalism and public relations. Okay, chuo gani? MMU, okay. Multimedia. Okay. So in future, plan tu kwa manager kiplani. In the music industry, but si usani, okay. In terms of kuroga sana. Okay. Unaweza rudi kwa ku-DJ? Ni kitu mwai fanya recently ama yule tena? Hata juzi nilijaribu kumix ngoma zangu. Nikaona kumbe hizo maneno zote zimenipotea. Maku scratch. Okay. Ma hizo ma shortcuts tu. Okay. Ujakolezi kumbe lazima tena nianze ku. So nataka uonge na mse nasikiza sahi. Kuna mse labda ni msanii anajaribu kumix ngoma. Ana face challenges. Nataka umpatie I guess words of encouragement ama advice. Lafu pia nataka utuambie what we can expect from you. Sitaki kukupatia expectations ni kuambia unafaa ufanye hivi, ufanye hivi. I guess wewe ndio unajua abilities yako, unajua Kenya unaweza. So nataka kutuambie what we can expect from you and also talk to someone who's out there listening. Maybe they're an artist, maybe they're a human being. Just give them some words of advice and encouragement. Okay, in terms of encouragement, naweza sema hivi. Okay, mimi kuja kurealize usanii kumbe ni jani. So usipo realize ni jani, hauta make it, hautafanya usanii. Lazima ukubali tu ni jani. Kuna process lazima upitie to get the next step. Unaona, eventually usanii inaweza kulitu something else.
So ni kupush tu, ni kupush. In terms of what you expect, na plan kuangusha mixtape ya ngoma zingine tano. Ma dancehall. Ndafuta kuna wasanii na plan kuingiza kwa hizo mangoma, ndio maana kuna hold up, but by next year, yeah, hopefully nitakuwa nimeangusha nikaa tano. Okay. Plus the video. Okay, mimi napenda kuangusha, mimi ni videographer pia. Okay. Yes, so napenda kuangusha ngoma na video. Okay. Yeah, that's my whole thing. Okay. World, I really appreciate you guys being here with me, with us. I want to now get a chance to play you Caesar's music. And I want to play a project by him. The project is called Call Me Caesars. And we've been talking to him, getting to know who he is and his story and his journey in music. But now we're trying to figure out, what does the music sound like? So we've talked to him, but now I want you guys to hear the music so you can be able to find a deeper connection and be able to relate to the music. But before we go, Caesars, what do you want the world to know? Kumajina unaweza nita kwako, ama unaweza nita Caesars. Unaweza nipata YouTube at Call Me Caesars, Instagram at Caesars, Twitter Caesars, TikTok, kila mahali Caesars ya makasi. Hi guys, this is Call Me Caesars playing on Radio 254. This is Kenneth to the World. Good night. Yeah.